Lakini utamwambia nini? Unajua anafaa kujua. Kile tu anafaa kujua saa hii anafaa kukua nyumbani. Sawa? Unadhani ni lake nenda? Ndio, hiki kinafaa kuenda kwa mganga. Manzi naitaji power zako. John in special. She's a little superhero. She's a little girl. Naona tumfanye kitu. Rule number one, usiambie mama. Okay. Joe, do something. Rudisha bag ya sister angu. There's no harm in a little pretending. Mbona utaki kumwambia ukweli? Mamake nani? Ni wewe. What is your mission? To save them all so I can finally fly.